Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kuwa naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Madha Karua hatimaye ameweza kufunguka na kujibu madai ya kuwa ameweza kujitenga au kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Hii ni baada ya yake kukosekana katika maandamano ya 77 yaliyoweza kuchukua hatua siku ya Ijumaa yakiongozwa naye kinara wa muungano huo Raila Odinga. Siasa za Kenya zimekuwa moto zaidi na za kutisha zaidi baada ya kiongozi mkuu wa upinzani Raila Amolo Odinga kuanzisha maandamano ya kumpinga Ruto kote nchini. Leo kutoka kwa sasisho la hivi punde, kiongozi wa chama cha NAK mheshimiwa Martha Karua amekashifu madai ya kutofautiana kwake na kampo ya Raila Odinga. Haya yanajiri baada ya kukosa mkutano na aliyekuwa mgombea urais mheshimiwa Mwangi wa Iria kuonekana akiwa na Raila Amolo Odinga. Nikirejelea chapisho hilo lake Abuga Makori kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, aliweza kumshambulia Martha Karua akisema, "And this is how the rift in Azimio starts. It won't end well, just like NASA and CORD. Martha Karua has started pulling back. Mwangi wa Iria is on board. This is how Raila Odinga lost William Ruto, Musalia Mudavadi, Wetangula and many others." Na hata hivyo Martha Karua aliweza kuja na kujibu chapisho lake Abuga Makori kumradhi na kuandika Kirinyaga jana akiweza kujibu madai yake Abuga Makori. Hata hivyo Wakenya wengi wameguswa sana na taarifa hizi za hivi punde. Watu wengi wanaunga mkono kwa dhati huku wengine wakipinga. Wacha utawala wa sasa uhakikishe kwamba wanapunguza gharama ya maisha ambayo imekuwa ngumu kwa Wakenya wengi wa kawaida. Kwa taarifa zaidi kutokana na taarifa hizi za hivi punde, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika YouTube channel yetu mpya ambapo utaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.